bado huku tunachangia serikali. Na kuna haja NCBB ya upande ya Rift Valley inanunua mahindi, na hapa tuko na NCPB lakini hainunui mahindi yetu. Kwa hivyo mheshimiwa rais, na najua hapa hii itamfikia, lazima pia huku Embu waweke mahali ya kununua mahindi, ili watu wa Kidhimu ambao wanalima mahindi wajue pia bei ya mahindi ni pesa ngapi kwa serikali, wasinunuliwa na brokers, wapelekee serikali direct. Na nitasukuma mpaka ifanyike. Nitasukuma mpaka ifanye nini? Ifanyike.